Makomedians wetu, kama wezi simama kwa stage for one hour utekesha wase, wezi comedian mtu wangu. Uleza simama stage one hour, upige show. Juakali amesema hakuna msanii wa comedy Kenya anasimamaga stage one hour anapiga show. Unajua kwa nini? Unajua kwa nini? Wacha nikwambie ukweli basi, why Juakali said that. Do you know why Kenyan comedians, most of them, according to Juakali, hawezi simama kwa stage for more than 1 hour wakipiga show? It's because of Juakali, kwa sababu ya Juakali. Hawezi simama kwa Juakali bro for 1 hour. Yeah. We, I never saw that coming, man. Yeah, but it came. Watu wangu, mnajua ni aje Juakali hapa. Yeah, manzi, unajua usually mimi sinaga noma, sitwagi noma nini. Lakini yani roundi yani nimefeel lazima ni bonge manzi, kwa sababu yani hatuwezi, yani lazima kuwe na some form of heshima manze. Yani uja music industry yetu imetoka mbali. Music industry yetu inaenda mbali. Usually tuko na ups and downs, ni kawaida. Vitu zimechange saa hii, vile internet ilicome, level of competition ilichange, kwa sababu sasa tuna compete na the whole world. Yani ni kitu tuna understand. So yani atuwezi anza kubashiana, kuwekana chini, especially nikisikia mse yuko kwa industry tofauti, comedian anabash wasanii. Waja pia sisi, mimi yani jo, mimi ni fan wa stand up comedy sana. So kama ni story ya comedy, ma comedians wetu, kama wezi simama kwa stage for 1 hour utekesha wase, wezi comedian mtu wangu. Kawizi simama for 1.5 hours. Kawizi fanya ma special zako, wezi comedian. Hizi comedy tunaona ni drama. Hizi ni drama. Kama pia sisi basi, pia mimi kama musician nionge basi jo hiyo industry. Kwa sababu jo hatuwezi kwa jo tuna bash. Wewe maintain kwa lini yako. Weka ni comedian, kaa kwa lini yako. Tuko kwa sahi, tuko kwa global village. Wasanii wengi wanaweza kama kuja hapa kuperform vile wanataka. Lakini haimaanishi industry yetu iko mbaya. Wasanii wanafanya job fiti, wasanii wengi wako sawa. Wasi wanapiga mashow. So yani jo, ma comedian stay kwa lini yenu. Si wasanii hatujui bonga juu yenu. Lakini tukiomba tufungue mdomo utasema pia manoma zenu. Hii ni drama, si comedy. Kaa 1.5 hours, piga special yako na uchekeshe watu for 1.5 hours. Ndo tujue ni comedian. Si upiga show 2 hours straight. Watu wanaruka 2 hours straight. So kila mtu ametenjo kwa leni yake, au sio? Baadaye.